Kuna video ambazo zimeweza kusambaa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, video ambazo zimeonyesha wahitimu wa kidato cha 6 form 6 wakiwa wamemaliza mtihani, lakini wakati sasa wanafurahia lile vibe la kumaliza mtihani wao wa kidato cha 6, kuna video zao ambazo zimevuja zisizo na maadili kimsingi, video ambazo zilionyesha hasa watoto wa kike wakiwa wanashangilia, wengine wakiwa kifua wazi, yani maziwa yakiwa yanaonekana, wengine nguo za ndani zikiwa zinaonekana. Sasa hizo video zimeweza kuzua gumzo sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Kama bado hujaziona hizo hapo video, basi nitakuwekea mwisho wa video hii baada ya mimi kuongea maneno haya. Sasa baada ya video hizo ziko kama vile clips 3 hadi 4 ambazo ziliweza kupostiwa kupitia mtandao wa Instagram na page moja ambayo wao wanajiita The Student. Mara nyingi wanaposti maudhui ya wanafunzi kupitia hizo page zao za mitandao ya Instagram, Twitter, Facebook, lakini pia na mtandao wa TikTok. Sasa zimeweza kuenea hizo video kwa kasi sana na watu wengi wamekuwa wakizijadili. Mmoja kati ya wadau kupitia mtandao wa Instagram aliweza kuzungumzia kwa kina kuhusiana hii hapa video, lakini pia Mheshimiwa Dorothy Gwajima, waziri huyu, ameweza kutia neno kuhusiana na hizi video ambazo zimekuwa zikisambaa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, zikionyesha wanafunzi hawa wakishangilia wakiwa wanaonesha vifua wazi, lakini pia hata ukiangalia namna jinsi walivyokuwa wanashangilia katika ile video, ni kweli kama wewe mzazi unaweza kuhuzunishwa. Ngoja nikusomee kile ambacho aliweza kuandika mdau mmoja kupitia mtandao wa Instagram, lakini baada hapo nitakusomea kile ambacho ameweza kuandika waziri kufuatia hizi hapa video ambazo zimeweza kuvuja kupitia page ya mitandao ya kijamii. Huyu mdau kupitia page yake ya mtandao wa Instagram ni mtangazaji huyu anaitwa Ngoso. Yeye aliweza kuchapisha chapisho ambalo lilikuwa linasomeka kama ifuatavyo: utandawazi. Sijajua, labda kwa kuwa mimi nilikuwa kijijini ndio maana huwa nikiona mambo mtandaoni na shangaa kabisa. Najiuliza, hawa watu wana wazazi kweli? Nimeona baadhi ya watoto wa form 6 wakishangilia kwa kumaliza mtihani, lakini ile furaha yao sio ya kawaida kabisa, na mamlaka husika zisipotilia manani, hii ndio itakuwa tabia ya watoto wote wanaomaliza mitihani. Just imagine, mtu anashangilia akiwa ameachia matiti nje, mtu yupo na kingo cha ndani tu. Seriously, I say, sijajua wazazi wa sasa wana malezi gani, maana hiyo haijaanza shule tu. Hizo tabia zinaanza nyumbani na ndo baadaye zinaanza kutoka nje. Na mzazi, unajisikiaje kuona mtoto wako kwa kile akiwa anashangilia huku kifua chake kiko wazi? Na sasa baada ya mdau huyu kupitia mtandao wa Instagram ya kuandika hilo hapo chapisho refu, kuna hili hapa neno, watu wengi waliweza kushusha komenti zao hapo chini, lakini Dorothy Gwajima, waziri huyu, naye ameweza kutia neno. Ngoja nikusomee kile ambacho ameweza kuandika kupitia mtandao wake wa Instagram. Kupitia mtandao wake wa Instagram, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Dr. Dorothy Gwajima ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kufuatia picha mjongeo ama video zilizo kinyume na maadili zinazoendelea kusambaa, zikionyesha wanafunzi wa shule ambayo haijajulikana mara moja. Katika chapisho lake, Dr. Gwajima ameandika, wengi mnanitumia na kuniuliza kuhusu hii video ya wanafunzi wa kike yenye muonekano kama hapo chini. Ufuatiliaji utafanyika na kuthibitika tukio hili limefanyika katika shule gani hapa Tanzania. Basi hatua stahiki zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria, zikianza kwa ile rekodi na kwenda kuanika mtandaoni. Iwapo shule hii iko nchini Tanzania, na kwa kuwa nina dhamana ya sheria ya watoto nchini wa umri wa miaka 18, uongozi wa shule husika wawasiliane na mimi kwa SMS. Akataja namba yake hapo ili kuepuka kutumia nguvu nyingi na muda mwingi kutafuta ni wapi huku. Aidha, baadhi ya watu wameitaja shule hii, na katika hatua hivyo nimewasiliana na taarifa hiyo kwa viongozi wa maeneo hayo ili wathibitishe. Wito: tuache kuwa tunarekodi watu kisha tunapakia taarifa zinazowazalilisha online, kwani ni kinyume na sheria. Badala yake, na kama inabidi tufikishe taarifa hizi hizo moja kwa moja kwenye vyombo rasmi.
au kwa viongozi wenye dhamana ya kuchukua hatua stahiki. Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima kupitia page yake ya Instagram baada ya kureact katika hii video ambayo ilikuwa inaonyesha wanafunzi hawa wakiwa katika maudhui yasiyo ya kikawaida. Nimtazama hizi hapa clip za wanafunzi hawa wakati wanarekodi hizi hapa video baada ya kumaliza kidato cha 6, lakini baada ya hapo utaweza kushusha comment yako. Hapa ni Blue House Dax Media. Mimi naitwa Daud_Drizzy. Endelea kutufuatilia ili uwe mwanafamilia yetu wa kwanza kwa kusubscribe hapo chini. Tazama hizi hapa video, lakini pia shusha comment yako. Kwa hapa mwalimu alisema hivi, yaani ukikuta swali kama hili kwenye chuma cha mtihani, unakuta kuna formula ile a square plus b square is equal to c square. Kwa hiyo ukishakuta swali kama hili unakuwa hizi namba unaziingiza, kwa hapa kwa 2x plus 3y is equal to Mama wewe. President. A square plus b square is equal to c square. Tupo wote? Unaelewa? Teknolojia. Kwa hiyo hizi namba unakuwa unaziingizie kama hiyo. Kwa mkono vipi? Angalia huku. 2 square ipo kwenye daftari, haipo mgongoni kwangu. Nategenya. A square. Wewe vipi? Sasa usichoelewane. Nistolewane, unaona mimi sio nakufundisha bidii uelewe. Mimi nistolewane, mimi inabidi kufundisha ndio uelewe. Mimi naelewa vipi sema unani square ipo huku kwenye daftari. Wewe unataka uelewe ndio ufundishe. Wewe unataka vipi? Uelewe wewe shida gani? Shida nini? Kama uelewe basi tuache niliu. Twende nje kwenye upepo au unaona joto. Shida nini hapa ni hii vipi? Ndio natekenya bwana. Ndio ninakuja ni. Mimi ndio sipendi mazana form 4D. Angalia. Wewe umesema kufundisha au tunafanya kama unatekenya. Si mwanaume. Mwanaume Kusoma. Taki. Acha basi. Wewe. Heshimiani. Mimi nataka nipate division 1 nipe zawadi ya Mwalimu Shabani, mwalimu nipige makofi pale ya Sembo na wanafunzi wote wanishangilie. Ndio kama unataka kusoma mimi naondoka.